Kwa majina mimi naitwa Mwimutua kutoka Kyuso. Kyuso iko Mwingi North, Kitui County. Na ningependa kusema ya kwamba Mama Ngilu wakati alikuwa na campaign alisema kwa mdomo yake ambayo ilikuwa inatoka kwa manifesto yake ya kwamba atatimiza ahadi kadhaa. Moja wapo ni maji. Alisema ati ya kwamba atatoa wamama mitungi kwa migongo yao, lakini sasa tunaona ameweka drum kwa migongo. Kwa hivyo tungependa kusema mama hakutimiza chochote kusema kweli. Mama hakuna kitu amefanya ambayo inaweza kufanya watu wa Kitui wamrudishe kwa kiti ya gavana. Ningeomba watu wa Kitui tuangalie sana, tusiharibu saa 5 years. Na unajua hiyo 5 years ni 16 billions. Na 16 billions ni pesa mingi sana ikiharibiwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi kulingana na ile scorecard naanza nikapea mama, mama hakuna kitu amefanya. Manake kufanya kitu ni kuuplift living standards za watu. Na mahali alitupata, ametuasha hapo hapo. Mambo ya kitu Kikotech hiyo ni mchezo tu. Kikotech hakuna mtu inaweza ikasaidia. Hiyo ni mchezo. Ni cherani tu. Hakuna kitu inaweza ikasaidia mtu cherani. Kwa hivyo mimi ningependa kusema Mama Ngilu ameanguka mtihani wa kuwa gavana, na watu wa Kitui tujaribu sana tumutoe, tuweke mtu ambaye anaweza akatupeleka Kanaani. Asante. Sasa kuhusu sand harvesting, ningependa kusema hivi. Sisi tulijaribu sana kusaidia Mama Ngilu kumaliza makaa, kumaliza mambo ya mchanga. Manake mito yetu, unajua Ukambani maji ni kidogo sana, na tunachota maji kwa hiyo mito. Kwa hivyo sasa tukiangalia vile climate change inaenda, na tuangalie vile mito yetu sasa mchanga imetolewa yote, ni kumaanisha sasa kwetu ni disaster, ni human, ni in fact tunaita tukasema ni crime against humanity. Manake tunaenda wapi? Maji, ile pesa ilitoka Nairobi 16 billions, mama hakutengeneza maji, aya anarudi kwa mito naye anabeba mchanga yote. Manake tunasikia kuna mtu anaitwa Kalungu. Kalungu ni agent wa Mama Ngilu. Na wengine, na ndio wanachota mito yetu. Nini? Sasa watu wa Kitui tutachukua mtu anachota mito yote, mchanga yote amepeleka nini? Amepeleka huko kuuza Nairobi. Siku moja tunasikia anapata milioni 3 ya mchanga. Na nyinyi watu wa Kitui mnakaa hapa tu. Situkataa hii maneno. Ati ni kama ameungana na polisi. Unaona hiyo malori inasindikizwa na polisi. Kila siku inasindikizwa na polisi. Siku moja malori kama 300 inaenda Nairobi na inabeba mchanga. Sijui watu wa Kitui kama unajua hii mchanga ikibebwa ndio ina cause erosion. Na mbozi zetu zinakauka. Kwa hivyo ni kitu hatari sana watu wetu. Tujaribu sana tukatae Mama Ngilu, manake Mama Ngilu ndiye ana cause erosion, Mama Ngilu ndiye anabeba miti yote, Mama Ngilu ndiye anabeba mchanga yote, kila kitu anauza China. Kwa hiyo yote tutoke nje tukatae mambo ya mchanga. Tukiitana maandamano tutoke sisi sote. Tukatae mambo ya mchanga. Hata kama tutapeleka maandamano huko Kitui kwa gavana. Manake yeye ndiye anachota mchanga akitumia engine ndiye anaitwa Kalungu. Asante.